macho yanakuharibia, mwili wote unakuwa uli mwizi, mwili wote unakuwa katika giza. Tunaposema ya macho alimeza, tulisema kuwa nyakati macho ni mazuri, mwili wote unakuwa uli mwizi, mwili wote unakuwa katika nuru. Ndipo nikuwa mwili Mathayo 3:22-23. Hivyo ndivyo wanasema katika kitabu cha Mathayo 6:23-24. Wale kani kuingia na message ya Kristo, tumeonesha kuwa tatizo zimeingia duniani, yuko Eva amase kuona ya kuwa Eva nyakati alipoona je, shetani alikuwa anamubesha mmakuri za mbi, nyakati shetani alikuwa anamdanganya kwa habari, alikuwa anamwambia akona kitu kiti alichizi, akona kuwa kule mti ni mzuri chokuifuzwa cha kutamaniwa, akiweza kukiona alipomaliza kukiona hapo ndipo ambapo alitenda dhambi. Vilianzia kwa macho. Tumeonesha ukuru Daudi. Tumeonesha jinsi Daudi. Uimana ya punda. Ule ambaye Mungu alimpa. Uimana ila. Ule ambaye Mungu alijifunza. Yuko kisubuti na nguvu kunda. Ya kuwa yuko na roho kama yenye Mungu anayemwona. Ni mkubwa na Betsheba. Nyamani nyakati alipomwona Betsheba. Amaso masegutele. Macho yalipopiganishwa. Daudi akolichachu kusamba. Daudi akafanya zambi ya usini. Daudi yichishauri. Daudi akamuwisha uri. Nitako mingi nchi na muri Israeli. Shida sikaingia katika nchi ya Israeli. Tukayuko ya masatewe na mapapa basambana na mayaya wao. Tukasema kuwa nyakati macho yanapopiganishwa, wababa wanazini pamoja na watumishi wao. Tumeweka majorite hizi ya hamili kuhisi. Tukakubalisha kwamba zambi nyingi ziko ndani ya dunia. Zibana na maso ya wao. Zinatokeana na macho ya wao. Yeye Yesu alitibu kile. Ndivyo na Yesu alijisemea. Yuko kila itisho lilimuumiza. Nyakati chicho linapokuwa katika giza au linapoharibika, mwili wote tutamuumiza. Mwili wote unaenda katika giza. Strongo Satani anataka kutirichishi mbele kwa tena. Inamaanisha shetani anatafuta kupiga macho mbali kabla ya kupiga vigili. Kukolia hesa kono ni chini. Kwa maana anapomaliza kuharibu macho, bila moro ya kono na mwili, inakuwa rahisi kuharibu mwili. Nicho kituma nitu wa hesa kuvura macho. Na ndio sababu tutakapomaliza kutibu macho, mwili wote uzoukize mwisina kati. Chika na Yesu. Kwa sababu kama sio washuhudie kuma na kazo za. Tulisema kuwa macho naweza kaona future yako. Tutakuwa kudevelop hiyo masa tara ya yeye. Tukaanza kuonesha sana kama macho sio haya tu. Kama jima na kilimuka muri Isaya 23:8. Tena neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 23:8. Mburi ni mbele yake izomumizi pisama. Toa mbele yangu au vipofu ambao wako na macho. Mungu anasema kugira hivi vitamasa liko masa tabo. Inamaanisha mtu anaweza kuona hivi vinaitwa macho lakini macho hayaoni. Tunaona kuna Elisha yashoma kuga na macho waje basirikali wanachukua. Ona kisi Elisha alifunga macho ali askari walikuja kumkamata. Waje bangu wanaona. Wale watu walikuwa wanaona. Alikuwa macho la kuona neza Elisha. Lakini hawakuweza kumuona vizuri Elisha. Kwa ajili ya maombi alikuwa aliyaomba. Onekana alikuwa taona lakini hawaoni. Beshi wanaona ma opportunity wengi hawaoni ma opportunity yanayowazunguka. Mungu situje kuvura maso mwezi na leo tunakuja kutibu macho katika jina la Yesu. Wale kanya dimension za macho, tulionesha dimension za macho. Biblia kitabu cha Yohana michezo cha kama ilipole hivi kile kilitoka kwa mlongo wingi. Biblia inasema katika kibarua ya pili Paulo aliandikia wa Korinto 5:7. Lakini tukiende swali hilo tuone. Sisi hatutembezwi na yale ambayo tunayaona. Aliko tukiende swali huko hizi. Lakini tunatembezwa na kuamini. Tutaona yuko aliyeandika maso yuko hizi. Tunaonesha kuwa pale nyingine macho ya kuamini. Waliza kupitaje na maso yuko hizi. Tulisoma kwa ajili ya macho ya kuamini. Tutakwenda kwenye dimension. Tukaenda katika nyingine dimension. Tukakupitaje na maso yuko mti. Tukasema kwa ajili ya macho ya roho. Paulo abugango. Paulo akasema. Amaso itasema na maso mitima yangu iwe. Muombe Mungu ili macho ya roho zenu yaweze kutizama. Tukia kumuone hicho muziki kwa nia makapaja. Ili muone vile ambavyo wanawatumainia na wito wenu. Muone ubukishi bubu shomo simuhemuje kukwela muri mwe. Muone wingi wa uwezo wa kusidi unaotumikia ndani yenu. Hivyo mishowakela ufisa maso yu mutima. Hivyo vinawezekania mwenye yuko na macho ya kiroho. Ukuko ugao shomo simugayo muungana. Kama kisi ule uwezo wake unavyolingana. Ninapo ukolela muri tupe kabise. Na ndo kisi unavyotumika katika sisi wenye kuwani. Ugao shomo simugako ze mkusura Yesu. Aseme ule uwezo uliotumika katika kumfufua Yesu. Ya maso yu mutima yunguru. Nyakati macho ya roho yanapofunguka. Kwa mutima niyo hawa yoi ligumba gumba. Kwa mana katika roho ndo kwenye pako
ma sentiment. Ubwoba n'ivyifuzo n'ibindi. Uwoga tamaa na vingine. Ariko amaso amaze kuguruka mu mutima. Lakini nyakati macho ya kiroho yanapofunguka. Shetani anaza. Shetani anakuja. Kwa amaso y'umutima yungurutse. Kwa sababu macho ya kiroho yamefunguka. Umuyamenye ubushobozi mukoreramo. Mtu aliyejua uwezo ambao unamtumika ndani. Ndio shetani ulikwende. Anamwambia shetani unajikokotea. Tuko amaso y'umutima. Kwa maana macho ya roho. Kapale ya kusikia mwoga. Anaona ubushobozi mukoreramo. Anaona uwezo ambao unatumika ndani yake. Anaona ubushobozi gafu ya Kristo lipo mlimuri chake. Anasema uwezo ulitumika kufufua Kristo ndio ambao unatumika ndani yake. Hawezi kutumika. Amaso yumutima ni dimension hiyo hicho. Macho ya kiroho ni dimension ya juu sana. Nina tarona wanyagatero mundo. Hiyo usiku nimeona kapita katika ndoto. Nikaamka. Niwaza kwa shetani aliite bure. Nikajifikiri kwamba shetani amekuwa anajitayarisha. Kuna mura kusema. Kwa nianze kuomba. Yesu. Nakupa. Nachema darara. Nilipita na simama. Nakira welcome Satan. Nikamwambia kaze chane Satan. Into my territory. Mori territoire yanje. We experiment ichari chuvu. Uweze ku experiment kile ambacho wanakiita kifo. Ya maso yumutima yungu. Nyakati macho ya roho yanapofungua. Ukangwa ni mikutera. Au kandiku na vile ambavyo vinakupiga. Ukumura wakupiga. Lakini kuna tisama yule aliyekufilia kwa Paulo say. Paulo anafuka. Amaso yumutima yanyu yungu. Macho ya roho yenu yafunguke. Tukaba muone hizo misikishwa. Maneno madogo ni hivi. Ushuo zidato zimkuzwa Yesu. Uwezo uliatumika kwa kufufua Yesu. Ndio ushuo zilimitwa kabisa. Ndio uwezo uko ndani yetu sisi ambao tunaamini. Nalikuwa na agaze kumba ya Yesu. Inamaanisha ningekuwa nasimama juu ya kaburi ya Yesu. Ningeweza kufufua. Ikona nimefasha misa saidi. Tatizo unafikamata msosi ya kimadini. Uwezo ambao ulimfufua Kristo. Ushuo zidato zimkuzwa Kristo. Uwezo unafanya kazi ndani ya watakatifu. Niko ushoma siburi kama kolera mwera. Masaka tala roho. Ndio nazo nisema kwa ufisa masi yu mtima. Ayo nayo. Yanawezekania yule ambaye ana macho ya kiroho. Final. Ya kuzidi. Kwa ushoma sigamu dubije mkamchai kama hiyo. Aseme. Uwezo ambao ulimpandisha ukamketisha mbinguni. Niko ukolera mwise. Huyo ndio ambao unatumikia katika wenye kuamini. Misigura. Inamaanisha. Niko ushoma sigamu kama uwezo ulitumika kwa kumpandisha Yesu uko ndani yako. Usiwara kuduza ni mpote kiu kama kuduza usha. Unaenda ukapandisha mtu wowote na kumfikisha kwenye unataka. Chote kama hiyo ni mwanungo promotion. Ndio maana ninapomwambia mtu promotion. Sina, sina mashaka. Tuko sitalivuse hapo. Kwa maana sinisemi kama mimi. Ndakufikia Mungu somo zikatu kiche Kristo. Lakini ninasema katika uwezo uliopandisha Kristo mbinguni. Amaso yili tima yani iwe. Unuweze amaso hili tima yunguruzi. Mtu mwote ambaye macho yake ya kiroho yamefungwa. Natinya. Haokopi. Nashobora kutinya. Hawezi akaokopa. Tuko kutinya ni santima. Kwa maana kuokopa ni santima. Amaso hili tima alihamituli santre de santima. Macho ya kiroho yako na fasi ambapo ni santre ya santima. Yuko la uche. Nakati uonga unaingia. Amaso hili tima amaze piweza. Macho ya kiroho yanapotizama. Anasema huyo ni nani amekuja kunitisha? Akataiba mke wangu ni Satan. Anasikia namwambia eti ni Satan. Uislamu ndio kwanza unafunguzi kuzimu. Huyu sio yule mwanaume ambaye tulinyang'anya funguo kuzimu. Anatenga hata mmara. Anakuja hapa tawaibisha. Ukiwa mkitoto unapia Satan welcome. Nilikwambia kwamba asubuhi nilimwambia shetani kaze. Unasema maana protect my wife. Nikaambia Mungu nilindie mke wangu. Kwa maana yeye ni capacity niko na vunja. Kwa maana yeye haiko mwezi capacity niko nasemea ndani. Yes of course. Nicho mkuu. Kuna hizi uko ni ashika honi. Kwa maana nilijua kwamba atakapofika nilipo. Huko yakuka mie Yesu nilipotekelezwa. Kama kisi alipofika magoti mbele ya Kristo ndio kisi anapaswa nipigia magoti. Sana ingekutura madai mwanasafu hivyo. Mamida yanakumbuza
wanaiona baragowe abazimu mwizi wanapata shida mapepo katika jina amaso imitima lero na macho ya roho haya chote piga amaso imhe tulipita tunasoma macho ya hali ya bibi utakuchoka mwendo mwili chote ni mwili biblia inasema kilichozaliwa na mwili chote ni mwili ndio utamuliza mwili saka na Ulileta macho ukatia Inamaanisha Mungu alijua kwamba mwili unapaswa kuzaliwa na macho Akasema kuwa kilipozaliwa na roho macho ni roho Kama mtu alizaliwa akazaliwa na macho Na roho inapozaliwa inazaliwa pia na macho Macho ya kiroho Capacité de création Ni kompetisyo kurema Paske lontye apela l'existence Ski l'existe Kuko imana ni hamagara kuma ho imita waho La foi se kwa na kelke chose ki va se passe Ukwizera Nukwizeri kinuka Naka kisa kukoreka Paske ta promesse Kuko iwari sezera La divinite le zye spirituel Aliko amaso yomu urbe okimne Se kre kelke chose ki l'existe pa Nukurema ni kinuka Mwoni saidiye mwelewe Tusirudii mwile profesi mungu alipitisha kwa Esa Anasema kuwa watu vina waya vikumu kupokea mafundisho na mwosema Amaso yu mwili Macho ya mwili ni haya Amaso yu pize na nama unwa Lakini macho ya kuamini haya oneka Alipa shume ya kumani mitawa kibuma Lakini ya nesa ya kaona ya kuoneka Amaso yu mtima na ya kusi Macho ya roo nimeasema Miliku na mwitawa Cha Yohana ikite chamele kumuro wa chumine ya tatu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana moja kumina tatu Andre 13 14 chote manuma kumura na musagati Kumina tatu au kumina ne Mikuko wa chapta wanu pifu za kundu za kuma anomu Kwa mana awa kusaliwa kwa ajili ya tamaa ya wanadamu Cha Muka aliko vati ya wenima Lakini walizaliwa na mungu Cha wakia wenima Wanya alizaliwa na mungu So attention. Wafikama ni mana yonga kuwa. Ule ambaye alizaliwa na Mungu ananyonya kwa Mungu. Okay, okay. Biblia imesema ni zote konsa, ni jambo jipya. Biblia inakubalisha kuwa Mungu atatunyonyesha. Hilo ni neno la Mungu. Wafikama ni mtu yonga kumuona. Ule ambaye alizaliwa na mtu ananyonya kwa Mungu. Wafikama ni mana yonga ni yonga kuwa. Lakini aliyezaliwa na Mungu ananyonya kwa Mungu. Kwa Mungu pingoko Yeah, I mean.
Come on. Come on.